Sawa. Rico, Rico cheki. Eka moja. Manu, Manu, take it. Take time. Manu, you got time. Hey, Ivo. Bro, unaitwaje? Team gani? Wewe ndio umefunga pena. Nimecapture pena yako, nikali sana na feel aje leo like kwenye mashinda game. Unaweza niongezea sauti kidogo? Kwa game tough. Make effort. Hiyo team uko mchezaji nayo inaitwaje? Inaitwa Mtaani FC. Toka Dhaka. Safi sana bro, tunashukuru sana sio? Kabisa. Unaitwaje bro? Poa sana. Unaitwa nani? Naitwa Mato. Mato kutoka timu gani? Dumberi FC. Dumberi FC. Mwanzo leo nachiki umeshine, umefunga bao mbili. Una feel aje kuhusu game leo? Poa, game leo ilikuwa tough hivi. Lakini tumemanage tu yenyewe kufunga mabao mapema. Hiyo timu imejaribu kurudi lakini yenyewe sio na wameshinda. Kwa kweli. Hiyo wengi mbamba sana. Mko namba ngapi kwa ligi? Sasa hivi tumeshinda hii game tunaweza kuja number 1. Tulikuwa number 2, sasa tunaweza kuja number 1. Okay. So next game kuna timu gani? Next game bado tujajua fixture tatoka tu within a week. Ah safi. Haya. Safi. Mambo coaches. Na chikileo mwanzo umeshinda game. So kwa hii game ya leo umefilaje kuhusu game ya leo? Nimefilipoa sana. At least last week nilipigwa, nikafanya mabaki yangu. Kitu kubwa ilikuwa ni mambo na finish sana sana. So hiyo ndio ilituma niende weekend. Hiyo wiki zoezi finishing that week nimepiga finishing na at least God amenipatia results. Hiyo finishing ndio ilikuwa nisumbua na nimepata results. Kumaanisha nimefanya kazi. Kabisa. So mko namba ngapi kwa ligi for now? Kwa table for now tuko namba 2. Number 2. Yeah. Hata venye umeshinda game ya leo mko namba 2 still. Number 2, yeah. Okay, so the next game mko na timu gani? Next game bado haijapangwa. Tunapata hiyo game mid kwa midweek ya wiki inakuja tunapata game. Ah, kwe. Safi kabisa.